Okay, ladies and gentlemen, mlikuwa mnasema hatuna offer. Sasa hii ndio offer. Na you see offer ya kubahatisha. Guys, I have a very big machine here. This is the Toyota Prado TX. And the selling point of this car is only one. The car has only done 30,000 mileage, genuine mileage, guys. I want you to let us go for a look. Look at this, it has the teardrop. The face is very nice, as you can see. Original paints. Number pia nayo imeweza. Tayari ushabadilishiwa, hakuna hassles za NTSA. Very, very nice. Fog lights, headlamp washers, come. And guys, this is KDP. I've told you only the mileage of only 30,000. John Danny Walter, before to our nation, to think it. One is a fear, now enjoy. Come. Genuine mileage, yeah? Mm-hmm. Genuine. Waonyesha hapo kwa screen, Walter. Waonyeshe tu. 30,000, bro. Huwa mnataka nini? Huwa mnataka nini, guys? Look at the infotainment. Kwanza, wacha tuendelea Walter na safari. Waone mnyama kwanza. Look at this, guys. Mniambie hizi offer. Huwa mnataka nini? Look. Very nice build. Angalia mnyama venye huko. Fantastic. Tunaona? Original paint. Hakuna pali gari sijui imekuwa ruza, sijui imefanya nini. Hivo. Sini sawa? Angalia sasa. Haya, tuende ndani sasa tuwaonyeshe. KDP. Si huwa mnataka namba za juzi juzi? KDP. Lalamika nisikie. Haya. Unaona sasa? Leather seats, leather seats, leather seats. Angalia. Cup holders ziko intact. Material fine leather, soft leather. Very nice, yeah? Haya. Angalia. Na by the way, najua kwa roho yako unafikiria hii gari labda nakuzia 7 million. Z bro. Hii gari nakupatia na mita tano. Only 5 million. Oh, umeona gari iko mbichi, mbichi, mbichi. Hii gari tumeangukia tu. That's why I'm also giving you at a very good price. Gari tumeangukia. Infotainment system wote unaonaje? Simeweza? Ah, imeweza. Kila kitu, climate control ziko sawa. Four wheel options ziko hapa. Gear lever iko hapa. Simplicity tu. Storage ziko hapa. I think these are cup holders. Fantastic. Haya, storage nayo. Si iko? Simeweza. Storage imeweza. Ingine? Simeweza. Nini nyingine wao mnataka? Marashi ndakuachia bure, ndakuachia bure hii kucharge. So guys, what do you need? 5 million only. You get a new Prado. Petrol, easy to maintain. By the way, petrol, as I've always said, it is light, so it's easy to maintain. So kujia hii gari KDP, wao mnataka nini? Huwa mnataka nini? So guys, hurry up, come. Other Prados are there. Walter, show them the others. Yeah, so we have a lot of them. They are here. So new ones, no registration, they are also here. But this one is the new talk in town. So hurry up, come get your car at only 5M. Sini sawa? Wacha nifunge mnyama wote. Sawa hiyo. Thumbnail. Oh, hiyo.